Baninga bazwa bomengo, ngai na reta reo. Au sio, karibu sana kwa mara nyingine. Na hii inaitwa Papa Tony TV na mimi hapa nafahamika kama Papa Tony, mtu important. Au sio, John Osogo. Tuko pamoja. Sasa leo nikiwa nafanya wimbo ambao unafahamika kama Sedur la vie d'une femme célibataire, Sedur la vie d'une femme célibataire, au maisha ni magumu kwa mwanamke ambaye hajaolewa, maisha magumu kwa mwanamke ambaye hana bwana, ushaona tayari single mother. Kwa hivyo kama huja subscribe, tafadhali subscribe katika hii channel, turn on notification bell, like hii video, comment, alafu na share na marafiki zako. Wimbo huu ulitungwa naye Franco and TPOK C'est around 1987, alafu kapigwa na kina dada wawili, nazungumzia Baniel Bambo pamoja na Nana Akumu. Nana Akumu akiwa ametokea katika bandi ya Bana Ekanga kutoka hapa nchini Kenya, na katika kuingia TPOK Jazz walikuwa wanakwenda pale ku replace ama kuchukua nafasi yake Jolie Detta ambaye alikuwa amegura TPOK Jazz ama ameondoka katika bandi ile TPOK Jazz. Yeye ndiye alifahamika katika kuimba wimbo ule wa Laile pamoja na Masu. Sasa karibu sana, na mimi naitwa Papa Tony, mtu importante. Wimbo unaanza hivi: Zambe tale langa ili kamboyo, butu mobimba ngaina laliteo, na miyoke linzoto nanga mawae, baninga bazwa bomengo ngaina retareo. Nzambe tale langa likambo oyo. Nzambe ni Mwenyezi Mungu, alafu kotala ni kuangalia, na likambo ni swala ama tatizo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu niangalilie hili tatizo langu mimi. Butu mobimba ngaina lala teo. Mobimba inamaanisha mzima, na usiku ni butu. Kwa hivyo usiku mzima mimi silali kabisa. Na miyokeli nzoto nangai mawae, yani najionea huruma. Na miyokeli koyoka ni kusikia. Kwa hivyo najionea huruma mwili wangu. Baninga bazwa bomengo ngaina retareo. Marafiki zangu wanapata mali, wanafanikiwa, na mimi nimekwama retare. Kukwama sehemu moja, yani retarded, unaona kwa Kiingereza ndio itakuwa retarded, alafu French ni retare. Kwa hivyo mimi nimekwama sehemu moja, mwaka baada ya mwaka niko pale pale sisongi. Unaona, mibali balinga kangai mibali ya bato utangana bandavi na abo mwanae, yani mibali balinga kangai mibali ya bato. Wanaume ambao wananipenda mimi ni wanaume ambao wako na bibi zao. Yani siwezi kupata mwanaume tu kijana ambaye hajaoa akanipenda. Yeyote ambaye anatokea mbele yangu katika kunipenda ni mume wa mtu. Yani sina bahati kabisa. Utangana bandavi na abo mwana. Tangu nimeanza maisha utotoni, maisha yangu ni vile vile. Sijaipata bwana tu, lazima napata mume wa mtu. Laana au sio? Na inonga na zua mobali yanga mokoteo. Oh mama, na inonga na zua mobali yanga mokote. Yani sijawahi kupata mume ambaye tu ni wangu mimi. Lazima yeyote ambaye ninapata ni embe ambalo limeumwa tayari na mtu. Yani kila wakati nikipata mwanaume ni mume wa mtu, ndo mimi nakutana na yeye, ndo ananichumbia. Ala tale langa ili kambo yoe, makolo ya nani oyonga inalanda. Yani ala kwa maana tu ya Mwenyezi Mungu, kwa tena niangalilie hili tatizo, niangalie hii shida yangu inaweza kuwa ni nini. Makolo ya nani oyonga inalanda. Makolo ni miguu, ikiwa ni moja itakuwa ni lokolo, alafu mingi ama zaidi ya moja itakuwa makolo. Kwa hivyo ni miguu ya nani, nyayo za nani ambazo mimi nimefuata, hii laana nimerithi kutoka kwa nani. Baninga bazua chonze bango bazua, yani marafiki zangu wanapata nafasi, wanapata bahati, wao wanafanikiwa. Bango bazua, wao wanapata marafiki zangu baninga, wao wanapata nafasi, wanafanikiwa. Na butu wa bwaka loboko etuta ni na mobalie, ngaina bwaka loboko mbeto na mbeto e. Yani usiku na butu abwaka loboko, usiku hii akirusha mkono etuta ni na mobali, inakutana na mume, yani anakumbatia mwanaume yuko pale kwenye kitanda. Lakini mimi na bwaka loboko mbeto na mbeto, mimi mwenyewe na gaga tu pale kitandani, niko peke yangu, nikirusha mkono kutoka huku na shika huku na rudi na shika huku, hakuna mtu, niko peke yangu, yani single. Ushaona tena. Ndio matatizo yale ya kukua single mother, baadhi ya matatizo ndo kama yale. Sasa ngaina komi komi kwa nyatango nyosoe, na miyokeli kitoko nanga mawa. Oh mama ta tarara. Yani nakoma komikuwa nyatango nyoso. Sasa nimeanza kujikuna kuna kila wakati mimi najikuna kichwa, najikuna mwili, nashindwa sasa nini ambacho kinaendelea. Na miyokeli kitoko nangai mawa. Sasa urembo wangu ninauonea huruma sana, yani kwamba mimi ni mrembo, lakini siwezi kupata nafasi, siwezi kupata mume ambaye anaweza kanipenda kiukweli. Ushaona tena. Sasa na miyokeli kitoko nangai mawa, urembo wangu naanza kuonea huruma mawa.
huruma. E, alafu wanaendelea na matatizo ya mwanamke single. Ushaona tena. Zambe tale langa ili kamboyo. Vraiment na lembi na baye o la vie. Yani Mwenyezi Mungu niangalilie hili tatizo. Vraiment na lembi na baye o la vie. Kiukweli nimechoka na haya maisha. La vie ni maisha. Kwa hivyo nimechoka na haya maisha. Ni yameniudhi sana. Hayanipi raha hata kidogo. Pona zwa mbongo ya kolia ilfo na senga. Pona zwa mbongo monganga ilfo na sengao. Yani ili nipate hela za kukula, pona zwa mbongo ya kolia. Ili nipate pesa ya kula, chakula, kununua chakula, ilfo na senga. Ni lazima tu kwamba niombe ilfo. Ilfo ni kama ni lazima ama inabidi. Kwa hivyo inabidi nimeomba. Pona zwa mbongo ya monganga ilfo na senga. Nikiwa mgonjwa ili nipate pesa ya kuenda kumuona daktari monganga ilfo na senga. Kwa senga ni kuomba. Kwa hivyo inabidi nimeomba. Pona luka mbongo taksi ilfo na senga. Ngae soki na sengite pasi na pasie. Yani ili kwamba nitafute pesa ya kupanda taxi labda nielekee sehemu nataka kuelekea sisi nikapata kivyangu mimi mwenyewe lazima tu niombe inabidi nimeomba soki na sengite pasi na pasi kama nisipoomba basi inakuaje matatizo juu ya matatizo vraiment soki na bimite pasi na pasie. Soki na bujete bafami pasi na pasi. Oh mama ta tarara. Yani soki na bimite pasi na pasi. Kwa bima ni kutoka. Kwa hivyo kama nisipotoka pasi na pasi. Soki na bujete bafami pasi na pasi. Kama nisiposonga inoko buje buje. Buje ni French kumaanisha kusonga kutoka sehemu moja hadi nyingine. Kwa hivyo kama nisiposonga mimi nikatoka nikatafuta familia inakuwa ni matatizo juu ya matatizo. Bafami. Bafami ni plural ya fami. Fami inamaanisha familia. Ushaona tena ama family. Kwa hivyo wanakuwa na matatizo mengi sana nisiposonga. Yani ndo kama sole breadwinner katika hiyo familia. Ala tale langa ili kambo yoe. Love yoyo. Ngaina bandiko landae. Yani Mwenyezi Mungu niangalie hili tatizo. Haya maisha ambayo nimeanza kuishi. Love yoyo. Ngaina bandiko landa. Kolanda ni kufuata. Lakini katika hili anamaanisha. Yani haya maisha ambayo nimeanza kufukuzia. Maisha ambayo ninaishi. Hapana. Nalingi butue inda nalala natika koka nisae. Poso kitongo etani, probleme na problem. Yani, nalingi butu einda, nalala natika kwa kanisa. Ninataka tu usiku ufike harakaraka. Natamani usiku ufike harakaraka, ilikuamba nilale niache kuwaza. At least basi ikifika usiku nilale ndo, naacha kuona matatizo. Naacha kufikiria fikiria, matatizo ambayo yananiandama. Ushaona tena, poso kitongo etani, probleme na problem. Kwa sababu asubuhi inapofika, kuna pokucha tu pap, shida ni juu ya shida sasa. Bato banyongo mbongo moziki mbongo makele mbae. Yani asubuhi inapofika hivi bato ya banyongo. Watu wa madeni wanakuja mbongo ya moziki. Pesa zile za merry-go-round, pesa zile za chama, mbongo makele mbae. Na vile vile pesa zile za investment, labda biashara zimefanyika mahali. Niko na madeni huko na daiwa kote inapofika asubuhi. Kwa hivyo natamani tu usiku ufike ni lale niache kufikiria. Asubuhi ikifika hivi nisha kutana nao kiateka Kenya Power. Kiare na kadhalika wanakuja kudai. Inakuwa matatizo sana. Probleme na probleme. Shida jia shida. Zambe tale langa ili kambo yoe. Lavi ya kimwasi pasi na pasi. Mwenyezi Mungu niangalie hili swala. Lavi ya kimwasi pasi na pasi. Maisha kwa mwanamke ina matatizo mengi sana. Pasi na pasi. Na miyoke linzoto langa imawae. Bana kona bota tata na tata Yani najionea huruma sana. Mwili wangu nauonea huruma kwa sababu watoto nimezaa na kila mtoto na baba yake. Bana kona bota. Kwa bota ni kuzaa tata na tata. Kwa hivyo kila mtoto yuko na baba yake. Inakuwa ni matatizo najionea huruma sana. Batata yango basundola bana Opitali minervali ya bana kakangae. Yani alafu baba zao wamewatelekeza. Yani hawajali watoto hawajui watoto wenyewe wako wapi. Kosundola ni kurusha kitu. Kwa hivyo wamewatupa, wamewatelekeza. Ushaona tena ile ku abandon ndo kosundola. Hospital Minerval ya bana kaka ngai. Ile bili ya hospitali watoto wanapougua ni mimi. Yani yote ni juu yangu. Inakuwa ni matatizo. Nalembi na sengi na mokili naliua.
Ona bosana ta tarara, yani nalembi na sengi na mokili na liwa. Nimechoka sasa katika huu ulimwengu, kila ambacho ninaomba tu ni kifo ili kwamba nisahau na bosana. Kwa hivyo naona bora ni kufe nisahau hizi shida ambazo zinanifuata siku zote. Wimbo ule c'est dur la vie d'une femme célibataire, maisha magumu ya mwanamke ambaye yupo single, ambao ulitungwa naye Franco around 1987 na umepigwa na Baniel Bambo pamoja na na Akumu, wandada wawili ambao waliingia katika TPOK Jazz kuchukua nafasi yake Jolie Detta akiwa amegura TPOK Jazz. Mimi naitwa Papa Tony, mtu importante. Till next time, bye bye, au revoir, tikala malamu.